Oh, it's on. Okay. Welcome to the steps through history of the greatest class ever and the class that left a greater mark. This is the 1Z of 2007 and 4Z of 2010. I am Kevin Mwavili. And I am Kevin Mwindi. And we will be your hosts for today. In front of the camera is we as usual, and behind the camera we have Eddie Lumwam and Eugene Ogola. Yeah. These are the boys. What's up, guys? This is Eugene Ogola. I'll be a producer and the same time the camera. This is Eli Lumwamu, your editor via cameraman. Enjoy yourself, niggas. Hey, see you. 2007. This is where we landed. It's called for Jesus. Come, let's see what he said. So you are here. So this was Form 1Z. We had a little bit of history down there. We remember ITCZ, not just our maiden and human. So from Kezo City. Then we had Moria. Hey, how does it fresh up on that? Then we had the good times, all just the pork and a fugu. Fortunately, none had to come into the neighbor because of chicken pox. And then we had the fair. Yeah, that's where His Excellency, the General, used to be very excellent. My echo. It was a good time. Unfortunately, time had to go. But remember the good moments. Rugby for one chance for the first time. That's why I told you the greatest class ever. Chapter 2. 2008, Form 2Z, you took the step into the second class of greatness. Follow me. The beginning of change. First, Chris Maero was replaced by Mukachi Conrad. And then we had the unfortunate incident of going away of the hip-hop mogul, Malcolm Vidal. Wherever you are, peace man, we miss him. And then, you know, greatness still continues. We won the Rugby 2008 series for the second time. And then you obviously have the downs and the ups. Bush went for his second suspension. Two in a row, Form 2. You know, we represent it fine. And then we had the best party of all on the closing day. Pope was there, teachers were there. You know how we do it. Let's move to the next year. Okay, now chapter 3, Form 3Z. Here we come. Follow me. Chapter 3, 2009, we are Form 3. We experienced several changes. He says coming as the new class prefect. Sweeter is leaving us as the old class teacher. And then here we have Andanda, his colleague, his colleague. We have Mr. Akali coming in, stepping in for him. Then, as usual, second term, we have Ruji in the class, but fortunately, we lost to Fuai in the semis. But big up the rugby team, they did their best. Then the same second term, here we have Kwai. Still doing here, Dafu paper, but say, Kwaku, I'm by. I'm by a Dafu, Kwaku, I'm by a Dafu, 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 Okay, chapter 4, 2010. We're in 4Z. We're here to 3Z in Comte Muko. Kurudi mko mlima, itabidi wengine wetu kaingilia na dirisha. Sawa. Lakini wote tuko full hapa. Yo first time. Mambo yetu hapa hivi sasa tumchapa. Tulia kwanza kwa sababu sina kufika. Opportunity wind. Nani? Sawa hiyo coach. Hiyo ni sasa ya kwanza mazia nisha na bodi wetu zombie. Nyuma sasa ya kwanza sasa ya pili tena boy ndio yeye maganja gaya super. Eh mama ni kama kweli. Alafu hiyo tena hiyo hiyo ndio stand hiyo. Akadeni hizo mazetu kafika kwa sio tu kitu tutai kuwa peace my niggas. Alafu manze hii third time ndui mazetu kipara ya fume kampeleka nyumbani. Yo second down Bulga Ruji maze give yote ya kawaida tukashinda bila kukabizi kabite kwa tumeapa lakini for zedo for ex wange tuchapa hiyo kutenge angu alafu da tukashinda poor start but happy ending yeah hali maze finali
Okay, my name is Kevin Okoche, aka Coach, aka Man General, aka Abako Rama, aka Rotaga Rama, aka Okoche. Number Zangu 07 0717 055 826. Our best moment is being with Fozé. Then kuchia kupigizo makelele kama kawaida. The best moment, simeshasema best moment. Alafu, quote, aliye juu simngoje ashuke panda ngazi mfikie huko juu. Alafu parting shot. Kende huko nje. Mjichunge. Mjichunge kitu kaa hiyo. Sina mengi. Namba. I'll see you. Kabuja haya, yani KH. Number 0715 138 825, lakini tunamia Zed huko Kisare. Best moments ni zile kwa Frozen moments plus on the interclass rugby competition. Worst moments ni kwa kibao tu kama ile ya kuchapa bombo tusho na mainji kumi ni kwa timu wewe ndio kwa mvunja quote sami the strongest man behind every successful man. There's a strong woman. Party shot. Unajua tumetoka mbali. Tangulizo there's a for za 1Z for Jesus kule. Tumetoka sasa tuko for me. Huko nje take on yourselves. Hey yo niggas back at home. Name's UA1 Giddy Boy, that's for my first name, my last name, aka Adelaide, and Freestyle is my middle name. Make it rain, feel no pain, made it from the bottom to the top of this fucking game. Yeah, I'm king like Nelson Mandela, time I swag up, get my red bandana. Yeah, number 0710-191-558, best moment. Ziko mingi tu sana, ukitaka unihala kwa hiyo namba yangu. And then parting shot, nitawaambia hii stuff ikiisha baadaye. I'm back once again, Kelvin Mwindi. So unajua kibao sasa utaniambia, lakini yeye ndio kuza wangu. AKA unajua kuna nita smokes, lakini ukitoa iko ifanye. Unaweza nita captain, and then kila mtu anajua yangu philosophy. Maybe nitafanya hiyo. Number, si unajua kilifanyika wazazi wakakua. Lakini unaweza pata FB. Kelvin Mwindi. Kevin Boyce. Best moment enyewe kwa deputy captain na kwenda provincial. After kufail provincial kwa inter class enyewe, that for me was the best moment. Worst moment hiyo sasa ya pili wa life. Kaganja. Haikuwa na faka. Quote hiyo kawaida. The difference between men and boys is the price of their toys. Tunajua mimi am the man. Parting shot enyewe tumekutia moba hapa. Siwezi kudanganya. So when you go out there, tukumke si wote. Kwa sababu mimi ndio you make us. Aire brother. Mimi naitwa Ian Chenole, jina walingo mwenyewe, aka Young Money, Young Mula, Chairman, F-Boy, Tia Nan, wewe Primo anajua. Na kuna namba yangu. Kentank bodyguard. Naweza sema wewe bro Ivan kwa unaweza ni get 0729 144 885. Best moment ni vile tulikuwa form 2 tukiwin ruji. Nakumbuka hiyo time ndio nileka hiyo try. Hiyo nilishia Bunyore, ama zilikuwa mambo mbaya. Alafu was moment, hey, e-book on the market day ba. Yeah, ipenda hii story. Alafu quote, kwa always trapped, yani mazee huku nje bana, inabidi tu jisort. Parting shot, tutameet baadaye, later. Naitwa Edwin Makanda, niazuita ni jina yangu. Aka Govoro Charus. Kasa mpaje. Alafu namba yangu mimi waga sijina, sijui mnaweza mpata FB. Naitwa Luther Edwin, yani Luther ile ya Martin Luther. Alafu what I used to be what sina na. This moment. Unanga. Omba mwisho. Omba mwisho kwot. Omba mwisho kwot. Worst moment. Zendi mingi kibao, lakini best moment hiyo. Sina. Parting shot. Patani.
Akwa biaga. Mimi kama kawaida naita Moses Boso. AKA I was among the coordinators, yani coach, and player, technical bench. Haya, worst moment ile ya kutolewa hooki man, na nilikuwa sijui kapi ama ilikuwa ni. Then for number 700-633-346. Best moments. Best moments. Worst moments. Then parting shot. You put the money on your mouth. What? I die. Quote. I'm where, Brayo? Ah, that's me, Brian Makoha, aka Brayo. Banquet! Yo, banquet, when you Papa, banquet! Number 0724-047-245. Follow me. Then, this moment, Maze. Going to Rwanda. Kanale Matik. Matako Kuba Kubwa. Hakuna zingine, obviously, worst moment, kukaa hapa hivi kuchapalasi, ilikuwa inashika, lakini isikuwa ikawa mzee mayai waziri wa maradhi. Ai, that thing, parting shot there, be cool manze, enda uko nje ng'ara. Hoki manze inashikilia wengi, tutakutana huko. I'll see you. Majina ni Tom James Akumu, aka Worst Rapper. DJ Mizuka, number 0751-3483-14. Best moments to Zaruji, uko hizo matrip Zaruji, uko to Chafa na BG. Worst moments, Boko za Chasho. Alafu, quote. Never say die, yo, mjua kere, kakawaida. Never say die. Parting shot. God be with you till we meet again. Where? My park name is Lumwamu One Iron, Lumwamu Mugebu. Ukipendo na zanita karua, plambet, sidroxo. Mi, came to your swagangu. My best moment maze, nikona hizi mastaff. Hizi vitu zinanibamba tu sana. Most moment ni venye nilitochiwa na ndumbi bana. Stai sa huo msema. Na wenda kukamia tu jua. Msema mchafu. Taka mbanze. Hiyo day kwa poa. Lafu wase. Tumekamu wazidu natoka for zidu. Tumemake history. Cool. Tuta meet anytime, any place. Kwa pamoja. Pamoja. Kena ito tuni Walker James. Akali. Walker. Kakao mefika kwa mzee hapa. Majina ni Kaita Brand, aka Savalanga. Baba wa darasa. Mkuzu chairman. Mzee Mary. Sawa. Best moment nzile wakati unasema mabuka hizi za maana. Best moment nyingine ni kucheza ruji kwa winga. Kucheza na kapi hapo. Worst moment ni zile ukiwa karaoni na kubidi uharasi majama kama beshte zako hivi. Ah, hiyo place wa ibambi. Alafu parting shot ni kuna msemo usema kwamba kila mwanamume kujulikana na kila toy yake popo. Mkuzu Kibet ni falasi na majina yao. AKA Mwagalamu. Mursik.
Number 0726217738. Best moments will be the Daro, the Shinda Ruji. Worst moments will be Bombea, Aliva, Kamatai, Pocket. I love the quote, never give up in life. I love parting shot to Pugane Maisha. My name is Joshua Musungu, aka Jesus. Best moment, wakati one end of prayers in my resource. I made up my mind to say my name as a representative of Washington, but then you can pick me. Love quote, the darkest tower is that one before the door. Then the Hoki yuko tukitolewa, worst moments bana kuchapua form 2 ati nimegonga shati. The end of the tunnel is always the best because kuna light, alafu party shot tutakutana kwa mbeleni. Kwa jina na chakotuzuluke, natoka saidi yamba, ndani, aka ni Colorado, Colorado, Timo, alafu gani number best moments au number zangu ambuya tukasema guys akasicho alafu best moments ndio leo nimekuwa tuna wasee wengi wasee wote tu na kumuka kwa join nilikuwa na wasee kake huo na wote tu wakiangua kwa Brooklyn Square worst moments manze ni vile tu nimekuwa ni fail my exams zingine ndogo ndogo hapa hivi lakini Aina mada. Sawa. My quotes ni never give up in life. Salafu. Trust in God. But in short, manze tukutane huko juu tusaidiane. Otherwise, we have to see you. Mimi ni kwa Timo. Ngwati. Tuba close. Number ni 0713077971. Alafu best moment. Your quote na kwa chetambe na mama hii. Best moments. Mazee kila day alive unaenjoy the best moment. Worst moment ni kukasirika dia vitu small. Alafu kupiga watu, kupigwa. My gas. Nini nyingine? Quote. Best quote ndio hii hapa hivi. Mm-hmm. Mara in fact itipenda nganende the situation. Eh nalo alimo. Nyingine pia usisahau a flower growing next to our cactus with weeds. Mazee, lunch imefika, so report kijikata. Mazee, na hivi nilikuwa tunasabiwa deal mazee. Yes, ni nusu mazee kama una lugha itakuchuja tu mbaya yani. And now this the mazee. Mazee, tangu yani China kitu ama China hiyo mtembo. Cheki hapo sasa na dishi. Na kuna tuonyesha kwa kidogo. Makelele. Yeah. Haleluya. Niko.
But in short, I'm not going to be able to do it.
Okay, inaitwa Cedric Mtiva, aka Cedo. Nora, Manjangos. Manjangos. Mendoza. Number yangu ni 0736-6208-25. Naweza nipata FB na Cedo Mtiva. Alafu best moments, hizo zote za 4Z. Alafu worst moment bwana. Ile za kujifect huku bwana. Lakini hata hivyo at least nimeweza kupenya until nimemada fourth. Alafu party shot, tutakutana baadaye bwana. Okay, Brumbani Yard, Lotus. My number is 0721-564-72. This moment, sharing in the class. So, last moment. Last moment.